Naendelea poa. Nimeanza ku adapt weather ya area hii, so naona kwa sasa maneno mzuri, nimekienda kwa kutosha. Nimekutana nao na nimesoea nao chenye iko tu kama umechitarisha, haina shida. Mi siogopi mtu na siogopi race, mpaka tukimbie nichue nani ni nani. Huwa mbio inaanza na extended line, lakini naisha na single pile, so nataka ikiisha na single pile niwe na wa kwanza. Hiyo ni maombi yangu.